is a candle in every soul. Some brightly burning, and some dark and cold. And there is a spirit who brings a fire, ignites a candle and makes his home. Carry your candle and run to the darkness. Seek out the helpless, confused and torn, and hold out your candle for all to see it. Take your candle, light your world. Take your candle and go light your world. Frustrated brother, see how he's tried to light his own candle some other way. See now your sister, she's been robbed and lied to, still holds a candle without a flame. So carry your candle and run to the darkness. Seek out the lonely, the tired and hearts are blazing. So let's raise our candles and light up the sky, praying to our Father in the name of Jesus. Make us a beacon in darkest times. Carry your candle, run to the dark, the hopeless, deceived and poor, and hold out your candle for all to see. Yeah. Take your candle and go light your world. Take your candle and go light your world. Hear us as we pray.
from heaven. Forgive our sins, we pray. Hear our song as it rises to heaven. May your glory fill the earth as the waters cover the sea. See our hearts and remove anything that is standing in the way of coming to you. Psalm 24, lift up your heads, O you gates, and be lifted up, you everlasting doors, and the King of Glory shall come in. How many want the King of Glory to come in here tonight? Amen. Aliyenasi Mungu
Abrahamu ndiye twabudu. Danieli, Shadrach na Abednego ndiye hajabadilika, hajabadilika. Zote ninazosikia, ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako. Tena sauti yako Baba yanizidia, sauti zote ninazosikia. Yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Oi, yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Upendo wako umekuwa kwangu mapenzi.
koro nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako Yesu Baba yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru. Zote ni za Bwana, hakuna kama we. Sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako. Tena sauti yako Baba yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, mala pia wayasema kwa upendo. Oi, yale umetenda Baba yote ni maku, mala wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, mala pia wayasema kwa upendo.
nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako yanitosha nikiwa nawe, mimi niko huru. Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako Yesu Baba yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru. Heshima zote ni za Bwana, hakuna kama we. Mercy.
song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I and my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. Thank you.
My heart, the Lord has
waliomba mwisho wao. Jehova lete amani baba wetu na baraka ndani ya mioyo yao. Lete uaminifu na ukamilifu ndani ya mioyo yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakualika baba wetu, mahali tuoni wewe unaona, mahali tunashindwa nabii, wewe wetu kushindwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neno lako likienda kushuka siku ya leo ndani ya kiwanja huu, likabariki wenyeji wa Yerusalemu, likalete mabadiliko na baraka. Watu wote Mungu anahudhuria mkutano wa nabii wapate kukutambua na kuona padha. Fungua mioyo yetu, fungua na kujiseto jitoke ndani ya seli. Tupate kuchukuru nabii, tupate kuenua jina lako mfalme, katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya wageni wale wanatoka mbali baba wetu, sababu ya kazi hii. Baba kawabariki, bariki hata mioyo yao Jehova, bariki hata miguu yao, na chungumzia hata ardhi hii, wakikanyanga baba ikawe baraka, katika jina la Yesu. Asante baba kwa kuungana pamoja nasi kwa sababu ya kazi hii Jehova. Wainuliwe Mungu na utukuzwe, ni chaguo kwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Naomba ushindi na baraka kwa kila mmoja baba wetu, naomba mabadiliko kwa kila mmoja Mungu uliye mbinguni. Asante baba, nenda kuaja nasi na kubarikia na sisi, na ni katika jina safi la Yesu mwana wa Mungu baba ninaomba hata kwa amini. Semeni amen. Semeni amen watu wa Mungu. Amen. Baba Mungu akubariki pia, endelee kutenda maajabu ndani yenu. Ninakukaribisha nyinyi yote mahali kunatoka na mahali kunatembea bali. Mungu abariki mioyo yenu. Mungu abariki abariki hata miguu yenu. Ni sababu ya kupiga mahali hapa. Sasa tunapiga kibidi kingine. Wakati ni wakati mzuri kwenu. Tunakuaga na wazee wenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuaga na wazee ya hii moji. Mimi nikiwa mmoja Pastor William Kanyaru ndio naitangwa jina langu. Jina lilikuwa chini letwa Jerusalem. Sisi ndio tulibadilisha hiyo jina. Ilikuwa inaitwa Mombachandoko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inaitwa Mombachandoko. Tukabadilisha leo wachungaji unaona hapa. Tulikuwa na mareverend wengine. Tukaeta hii mji unaitwa Mombachandoko. Ilikuwa gekao gashinda. Gekao kia mambo ya fai. Ikabadilishwa inaitwa Jerusalem. Jerusalem ni kusema mji mtakatifu. Mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wa Mungu hapa ni moja mzuri, uwe huru. Sasa nitaenda kuchika na basi hii. Tunakuanga na wasi wa vijiji ya kuwakilisha serikali. Inji yetu ya Kenya ina viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Nitashika na basi hii kukaribisha mzee mmoja. Kama kuna mchuo wa mtaa hapa, mchuo wa kijiji ya hii mji. Diposa pate kutukaribisha rasmi. Nipate kuendelea na basi hiyo nyingine. Hako hapa. Kama kuna mzee wa mtaa kuwakilisha serikali ya nchi. Hako hapa. Halo. Bwana asifiwe. Amen. Basi kuna kitu kinaitwa mzee wa nchi wa mji. Sasa sisi tunakaribishwa na familia. Tunataka kukaribishwa na mzee wa mtaa. Uli hapo hapa Jerusalem. Uli anakilisha mji huu wa Jeru. Abuna. Kama buna kuniambia niende na mbele sababu kuna kiongozi wa vijana huyu wa Jerusalem. Kuna kiongozi wa mama. Halo, Bwana asifiwe. Nataka bonibate mzuri watu wa Mungu. Nataka kwanza watu watoe uoga ndani. Watu watoe uoga ndani na kitu kinaitwa kiburi vito viwili. Watu wa Mungu wapate kuendelea. Kwa hivyo nauliza kama kuna kiongozi mmoja wa mama hapa Jerusalem. Hakuna? Halo, Bwana asifiwe. Basi Mungu abariki, naona sana kama buna kiongozi na buna mtaa. Kwa hivyo tutakaa chini Jerusalem. Oh, karibu sana. Karibu sana. Karibisha watu wa Mungu kwa dakika sasa. Kiongozi wa ibada alisema au ya mkutano alituambia tunapewa dakika tano. Karibu sana. Yeah, very good. Majina yanaitwa Mwote. Mimi si mzee wa nyumba kumi wala si mzee wa serikali, lakini nimesimama kwa niaba yao sababu naona ni kama wapatikana. So nimesimama mbele yenu kuwakaribisha. Hili jambo linafanyika kila wakati kwa sababu ni mpangilio ambao ni Mungu. Hakuna mtu anaweza sema Mungu asitende hivi. Na labda ndio moja kutanisha. Kwa hivyo nawakaribisha katika
Mwishi tushikane kwa pamoja kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hivyo asanteni sana, karibuni. Amen. Pigieni Yesu makofi watu wa Mungu. Wasee pigieni Yesu makofi sababu anatenda maneno. Asante mzee kijana, huyo ni kijana yangu huyu. Niliwalisha hapa juzi. Bwana asifiwe. Basi natika na basi gine kama tunakosa kiongozi ya wamama. Ako ya Jerusalem, hakuna? Wamama, mama. Oh, mukai sili butafute mama. Bwana asifiwe. Biblia nasema yani inji ile hakuna umoja inaanguka. Washeni watu wa Mungu tuwe na umoja, tugishikana hapa Mungu apate kutubariki. Mungu apate kuonekana. Tashika na basi nyingine ya kwenda kukaribisha. Nasikia kuna kiongozi wa vijana. Karibu sana semeni. Utalimie watu na useme wewe ni mtu wa wapi? Nataka kujua mtu wa wapi. Hii watu wanatoka Madrid. Na huko tatembea siku moja hata wewe uone. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu inaitwa Michael Kai. Kijana ambaye nimetoka. Nimesimama kwa niaba ya kijana wa kijiji cha Cherusani. Kwa sababu mimi sio kiongozi bali ni kijana wa Cherusani. So, ninaomba pole kwa jamii. So, tupatie nguvu tuwe kitu kimoja. Sina mengi ya kuambia, bali karibuni. Asanteni sana. Amen. Asante. Bikieni Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mzuri, naenda kushika nafasi nyingine. Kwenda kulete, tulipewa uchungaji sasa tukiwa wachungaji. Na mnajua na kwamba kupewa nafasi wachungaji ni watu wanapewa mamlaka. Biblia inaniuliza vyema kitu kinaitwa mamlaka. Kitu kinaitwa mamlaka ni kupewa authority. Ni mtu anapewa ofisi. Ni mtu anapewa uwezo. Sababu anapewa ofisi. Maandiko yanasema Joshua wakati walitembea na Caleb. Walikuwa wanashinda sana bale nini kana ni mahali walikuwa wanaenda. Wakaambiwa sababu uko butenda na butaishi. Unajua kana huyo Joshua na Caleb. Kile kilibanya abanywe mkiongozi. Walisimama watu wengine kaleta bali jembo bali sio mzuri. Wakasema hii ile tuna Mungu alisema hatunaenda kuishi. Hatutaishi sababu kuna watu iko na nguvu kuchinda sisi. Haleluya. Bwana asifiwe. Pache Joshua na Caleb akashika na basi hii. Wakasema kama ni Mungu alisema hiyo inji tutaishi. Wakainua mikono yao juu. Wakasema kama ni Mungu alisema tutaishi. Maandiko yanasema pale wakabanywa viongozi ni sababu ya kuheshimu Mungu. Kanisa la Mungu siko ya leo nataka watu kuheshimu Mungu. Ni sababu kuheshimu Mungu unaenda kubarikiwa. Unaenda kuinuliwa. Unaenda kuishi inji. Sio sema huko Jeriko huko kulikuwa na watu, hakukuwa na watu, kulikuwa na watu walikuwa na masaba yao. Kulikuwa na watu walikuwa na title. Lakini Biblia inasema Joshua wale watu wakafunguchwa akaishi pamoja na Waisraeli. Bwana sifiwe. Mimi sio mhubiri, mimi nasemanga mimi sio mhubiri. Lakini naenda kusema nini? Nasema kuwa shujaa. Watu wa Mungu kuwa shujaa, kuchibabaike tabadhali. Mshiwe na uoga. Sasa nitaenda kuchika na basi hii kwenda kukaribisha. Nitaenda kukaribisha pastor mchungaji. Ni pastor wetu hapa Jerusalem. Hapa tunawachilika wengi. Sijui kama wako chini ya maji. Haleluya. Nataka watu manene ukaa chini ya maji. Watu wakae juu. Tukae kama chamaki au meli. Amen. Bwana asifiwe. Watu wa Kristo hapa. Tuna watu wengi hapa ya Betheli. Tuna watu wengi hapa ya Jerusalem, ya Nazareni. Hapa hii kiwanja. Na kwa hiyo watu kuchikae ndani. Kaeni juu. Kwa hivyo nitaenda kuchika na basi mzuri hapa. Kukaribisha mchungaji. Arabu akuje hapa. Akuja chungumuche neno. Kutambua mafuta. Ndio nilisema wachungaji. Kama wewe ni mchungaji huko nyuma, wenue mkono. Nikaribisha wachungaji wangu hapa. Uwe na basi hii tupate kuokoa masaa. Amen. Bwana asifiwe. Kama wewe ni pasa au hata kama wewe ni mwalimu wa dini huko mbali pengine, enoa mkono nikuone, nipate kukaribisha. Alafu nisikie nafasi hii ya kukaribisha pastor wetu, asikie nafasi hii, yeye ndiye atakaribisha mhubiri. Alafu neno la Mungu liletwe, alafu kuondoka hapo tuingie mbali pengine. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ninataka neno la Mungu litangulie. Neno la Mungu litutengeneze. Neno la Mungu litubariki. Neno la Mungu lituongoze. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu kukiongozwa na neno la Mungu,
hakika mutaenda mbali. Wamama, hata kama huu mko aina gani, sababu Biblia nasema mtu wote alizaliwa na mwanamke. Kuishi kwake sio sana, kuiki kwake sio siku nyingi sana, ni shida tu. Achungumuzi wewe ni tajiri aina gani, achungumuzi wewe ni masikini ya maji na moto, anachungumuza mwanandamu alizaliwa na mama, siku zake za kuishi hapa ni kidogo. Kwa Yesu asifiwe, ni kidogo. Kwa hivyo hii mambo sio sio mageni kwetu, na mbusi baba yake watu wa Mungu tabau Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja. Wacha nijikumbute basa akuja simame. Eh, bikieni mchungaji Makobi akija. Bikieni Makobi basa akija. Katika jina la Yesu. Arabu akuja aseme jambo na azungumuse. Kiposa atatuongoza hapo bali vingine tupate kwenda kwa ibada hiyo vile. Karibu. Karibu basi. Praise God. Kipro Yesu. Nobody is replying. Bwana asifiwe. Mko salama? Najua ni wakati mzito. I know it's a hard time. But we are all in the hands of God. I would like to just say, be encouraged, all of us. Let's be encouraged. It's hard to believe this, but we are passers by. We are here today, we're just like the plants you see, it's green, but when the sun comes, the rain stops, the turns. That's how we are. So I want to just say, be encouraged, the family, be encouraged, be strong in the Lord, for Jesus is coming and is ready to receive us, so be encouraged. That's my request. So before we welcome the preacher of the day, I want us to sing for the Lord. I want us to sing for the Lord briefly as we welcome the word of God. Nataka mali popote tupo, tafadhali tukaribie. Haya mambo sio mageni kwetu. Kwa hivyo na tunayaogopa, lakini yamo katikati yetu. Ningependa tu tusimame wale ambao tumeketi, tukaribie, tutakumwimbia Mungu wimbo wa sifa kwa kifupi, alafu tusikie neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaweza tukasimama tu. We can stand. Let's stand in the name of Jesus. Tusimame tu katika jina la Yesu. Kwa majina, I'm Dominic Merihi. I pastor the church at Bethel Chapel, Segera Mission. And on behalf of our church, receive our condolence, family, and village of Jerusalem, and the entire community. Amen. So, nataka tuimbie tu wimbo wa kumsifu Mungu katika jina la Yesu. Tupige makofi yetu. Wamama wale ambao tumeketi, tuweza kusimama tu. Tusimame tu. Nataka tuwe pamoja. Nataka tuwe pamoja. Tupige Bwana makofi. Tupige Mungu wetu makofi. Ndio sababu ya kila hali. Tuko ni kwa sababu yake. Kazi ya Mungu haiwezi kukosolewa. Leo ni mzee wetu amepumzika. Next tujui ni nani, lakini ndio njia ya sisi wanadamu. Na kwa yote jina la Mungu lisifiwe, maana sisi ni kazi ya mikono yake. Amen. Tupigie tu Bwana Yesu makofi. Pia tupigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu. Thank you.
Yesu Kristo wa Nazareti uwezo katika jina la Yesu. Naomba neema yako na uwepo wako Mungu wa Israeli mahali hapa. Shusha nguvu zako Mungu wetu kwa utukufu wa jina lako. Baba Mungu tuwakuhimidi na tuwakupenda. Baba tukupe nini kama vile mwimbaji amesema ila tukukusifu Mungu wetu. Tukupe nini Mungu wetu na vyote ni vyako. Nafsi zetu ni zako Jehova. Asante Baba. Neno lako Mungu wetu naomba likapate nafasi katika mioyo yetu katika jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu, najua waja kuchukua kanisa lako na waja kuchukua walio watakatifu. Naomba mchana wa leo Baba nena na kila nafsi na kila roho Mungu wetu. Asante Roho wa Mungu. Chukua usukani Baba wetu. Teka ianga kwa neno la Mungu aliye hai kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, twaomba na kuamini. Amen. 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 Nataka tupige makofi yetu tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu atakaye tuletea neno la Bwana kwa utukufu wa Bwana. Amen. Karibu sana mchungaji. Tunaweza kuketi kwa jina la Yesu. We can be seated. Tunaweza kuketi. Bwana awabariki. Kwa majina naitwa Crispo, nampenda Bwana Yesu na hudumu na kanisa la Nazareti. Ningependa tu kuambia familia poleni. Ni jambo ambalo sio rahisi. Tunaweza kuja kuatia moyo, lakini yule anayesikia uchungu wa moyo ni familia. Yule anayesikia uchungu sana ndani ni familia. So nataka tu kuambia family, poleni sana, we are so sorry. Na tunataka kusema ya kwamba tutasimama na nyinyi hata kama si kwa mambo yote, ni kwa maombi, na najua ya kwamba Mungu ndiye anaweza kufariji mioyo za wanadamu. Nimeomba tu nafasi kidogo kwa sababu najua masaa yameenda, alafu tuweze kupumzisha mwili. Na kwa hiyo madakika kidogo ambayo tutakuwa naye, nitalisoma neno la Mungu na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki. Ninasikia ya kwamba baada ya hii kuna watu wanataka kuenda mbali, na kwa hivyo sitarefusha. Nitapeana kwa kifupi sana, kama dakika tano, na ikisidi dakika itapita kumi. So nitasoma neno la Mungu kwa kitabu cha John chapter number 11 verse 23. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaambia, ndugu yako atafufuka. Mstari wa 24 inasema ya kwamba Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Mstari wa 25 unasema ya kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa hai, atakuwa anaishi. Mstari wa 26 ambaye ni mwisho unasema ya kwamba naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tu kuambia ya kwamba kwa wale ambaye tumekutanika siku ya leo mahali hapa, ninajua ya kwamba wa mama zetu, wa baba zetu wako hapa, vijana wapo mahali hapa, na yeyote ambaye yuko mahali hapa siku ya leo, neno ambalo nimelisoma kwa kifupi ni kukujulisha ya kwamba kuna matumaini baada ya kutoka katika maisha haya. There is hope. Kuna matumaini. Biblia inasema ya kwamba siku ambazo mwanadamu amepewa ni miaka 70. Na Daudi akasema ya kwamba utusaidie kuwa na hekima tukaweze kusihesabu siku zetu. Biblia inatujulisha ya kwamba kulikuwa na watu katika mji fulani ambaye walikuwa wamepoteza ndugu yao. Na maandiko inasema ya kwamba wakakusanyika kwa ajili ya kufariji ile familia, kama na sisi leo tumekusanyika mahali hapa. Lakini Yesu alipoenda mahali pale aliwaambia ya kwamba alipokuwa akizungumza na Martha ya kwamba ndugu yako hajakufa. Na point kubwa mahali pale ni ya kwamba ijapokuwa amekufa atafufuka tena, ataishi tena. Na Yesu akasema yeyote anayeniamini, yeyote atakayemwamini Kristo Yesu, ijapokuwa atatoka katika ulimwengu ambao tuko, ataishi tena. Inamaanisha nini? Kuna matumaini baada ya hii. Matumaini ambayo ninaye kuambia, Yesu Kristo ndiye njia ya kuweza kufikilia hilo tumaini na kuishi baada ya haya. Tunaweza kusema ya kwamba pengine mtu anapopumzika namna hii, kama mwili umepumzika, tunasema hiyo ndiyo njia ya kukutana na Mungu. Lakini nataka kukuambia kwamba hiyo sio njia. Hii ni mavumbi, irudi kwenye mavumbi. Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiye njia ya kuweza kukutana na Mungu. Bwana asifiwe sana. So kama unavyonisikia mchana wa leo,
ninataka tukufariji mioyo zenu, mjipe moyo, lakini mjue jambo moja. Huyu ambaye amepumzika mahali hapa, kuna mahali ameenda. Na hiyo mahali, Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, sisi zote, watu wa kabila zote, watu wa rangi zote, waliokufa majini, waliouawa na magari, walio mahali popote walipo, kuna siku moja inakuja, inakujia hii dunia, wote watafufuka. Na sote tukishafufuka, maandiko inasema ya kwamba tutaenda kwenye kiti cha hukumu. Na Biblia inasema kila mtu atalipwa kulingana na msigo wake. Utalipwa kulingana na kazi yako. Mimi nimeshamaliza. Mungu awabariki sana. Lakini jambo moja nataka tu kuwaachia ni kwamba Yesu ndiye njia. Hii mtu anapopumzika, maana tunaona tunampumzisha huyu, lakini kesho itakuwa mwingine. Kesho itakuwa wewe. Kesho kutwa itakuwa mimi. Itaenda namna hiyo. Maana sote ni wasafiri. Tunapita hii dunia. Lakini unapokuwa na afya nzuri, unapokula vizuri, unapotembea vizuri, unapocheka vizuri, unaona kama utaishi dunia milele. Lakini wacha nikuambie, maisha ya mwanadamu ulimwengu ni mfupi sana. Lakini ni vizuri ujuane na Kristo. Sio ushikilie dini, lakini shikilia Kristo mwana wa Mungu. Dini ni mingi katika ulimwengu, zinaweza potesha, lakini Yesu ndiye njia. Wacha niombe. Ninakushukuru Baba kwa sababu ya neno lako. Pokea sifa na heshima. Kwa ajili ya wote waliosikia neno hili mchana wa leo, kasidi kusumumsa na mioyo zao. Maana kuna tumaini baada ya ulimwengu huu. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Naomba ukafariji familia, watie moyo, watie nguvu. Hata wanaotazamia kusafiri baada ya mkutano huu, Baba ninawaombea neema ya usafiri. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Asante sana pastor. Asante sana pastor Chris. Chris umetu hakikishia kwamba ni dakika 5 na kweli itakuwa ni dakika 5. Asante sana. Naomba wao wengine wafuatilie hiyo. Na kwa hivyo jinsi itakuwa na jinsi kwake. Kani mnajokole keli kidi dimara. Ndugu na ya natobo ni ndi babu ni sisi ni nako. Kwa bashu kwa sisi kidogo around side ya ni tikita mongo na hivita. Kumwa mwaji na odo lima. Kiti ingasi. Kaika kashapa na kala kapa na shilingi na katai 2,000. Kali 800 laki. Na hata ilibaru ngiyo. Kali nya 500. Lo tikede dine tempe na kiyo. Fair cross friend. Baba igraiko. Kima na baigraiko niko soko tenebo hivo. Lesha ngea ngiyo. Lolo. Kwa nambaru natamaya nangai. Nesh punya Kennedy, ekor shultongan na poloniki, yang mutu kianda mali alafu ukfanichua na maisha, roya kona panda, lakini kita dia japanya iyo, ni ukweli, naonga iyo, ntok baje naja, kita kai busa, pato je naja, kewang alpila liatuana, nakara je naja. Kidila yuko tiana, kuna wanaume, mutasimama imara, mata milio tugul pashe, lekini ti. Kia rafiki niku mutata tanoko palajolo. Kede yuko nganga lare yuko takara ke Kennedy. Nani ukweli. Meza kene tata. Nata dono togo yuko togi, nganga lare yuko. Amo kora penye da yuko sena kiralbuin, kidiso mwalto ngana, betoko na yuko. Keje la prok. Na kisimama tenebo, na kako rafiki, ana musho ya mbari ya danako. Ketingi yeu, kiata lukala almasa ni kiata ilikisho, ni kiata iliki. Kore posh Kennedy simu eti London, noja kala ututa, likaraponye lopo nje, nishitiki mbili danganga hii, likaraponye saa 10, atesele saa 1, ya sara na utu. Kela lukala na family, ushikilie, ameguanga na mara kwa na ita ya kai Kennedy kiata nafasi ya ndo nyoksinda ya mkiata ngai nkiperta na niko shua kiata lika Kennedy tugu nitana niko shua kepa mama na nyinyo omo ya larinu kumotoki na akasha maru na shalani inatoku pae uo forumuna rupu sasa mwana yuna utumaka nako na anga itabuna na shen yake ya mbata ngai perta na itumatoka ayo utoka ata mo story ya ni. Kayo dokona lewa na lewa. Ngiyeu enta shota nang
mata meto to mete sekana sheyu am meti kine dinguji endin pogen ko rondo no abi yo yo rola bagen tay na kay don to gina ti aton taw ibi seta la gnan na yo kashi perno dai bela ngi yo yo bana shangan kene din tikit ba no na kuru ko don barna mayen ngai eda ngas nya gyal ta jirmi to ki mata ta jiri ko de linye ko don barti gar mu gedam gedo o la ngai de ke yo o lingi gwa kaya kan ki yo be gar mu gedle ngo na ngi yo na shon bagita je e am pasi ko na parro ntogi yan to ga lota dika hat ta fodo gulo dongana kaje ba ma jese padani ni ma tege na ngor barna ji tambada an bay na jaya ka teni se tambada litu ba nal barlo as gunya son ya dal ko na hat na gor na tayi wanga ninye o me adon lo tip inya to be andon na pongo tangai pa somanya kitabu ya Romans 14:14 ko do nga ya jike ke style ke al dawashe o shibe me nganya kano asha to de berari no okune mo de sibta data masa saidi angal filipile lo dage yutu na par ite yutu na par nag jamin dongana nyina asha ra nyin family ya nga jana she yo ko dum par pe per kene na ga shira jo ko dana she yi di ni data ta tol tawre please ora la yi ni dan yere le shomo yin ta sho ye shomo na mi ye ta lo dia nan le ngoro ngoro family nye yo ngoro ngoro na sheyo le ngoro ba sha tlo no ngi yo chomo yin ta sho ta na le me ata ngai to na pu to shi ngwe ngwe jame shomo na to lo ngwe please mai da maro ngumo ka ja shi ka ta bagi ni am ki ku mara da maro ka da maro me ken baga ti sir la yi ngwa na le ngwe togo ni la am ge ge de de ngwa na le ngwe ni na kai na yoro nya ajo anya sababu ta ye iwani na mu ke to gulo na da lawa e shore na kai be to gulo ngai family asiole okay naomba tena nafasi nyingine moja ya marafiki wa late Kennedy ambaye anaitwa Saitoti na yeye pia ni rafiki ya familia yeye ni mtu pia anatoka all away from abroad kuja tu kwa hii masishi yani tungan nolma saya ake warake so twale le payan nolo tu si ni nyata ngambo adungu ndigiti endeke niyo ne bamba tupoko rari alotoka ake ale so twale nye na asi ake ni nye mberoto taka cho si ni nyambas na daje si ni nye ukote ana so twale na Saitoti Saitoti okay sawa sawa kore nada na kala kwa Saitoti kata yel payan le sekete ti Mwa sini ya Samburu, Samburu County, na lejuze le sekete tidi ya lemari Moji Kennedy, na wakichwa li sini ya Mbash, na ake nkitendera mecha li sini ya family, ngetito kwa Najuki. Na nji akake nkita mkore baada ya ana masishi, kiyo na ake nana sini, kwa daga familia yunia jisya, ni tarapa na ake nabuari yunia. Na aku kama ndahela payen uji le sekete tidi, kwa niaba ya Samburu County, msee karibu, utupe mawaidha ashole na mawaidha tangika ni warita yes batangai ngatil boke ashole kadilo ngai na she tangara ke ana sura ko tu tangara ke lagi lendo yu de pero subua na igri yu na she amdalta na kai na ne exam yu kere listen la kayalika Alison Alison tafadhali have a chance we are trying to say something. Hi, just a short speech from myself. Welcome my family and my friends to the burial of Kennedy Lenareo. A kind man who helped many. Including myself, I met Kennedy here in Kenya when my mum lived in Nakuru in the free area. Kennedy welcomed myself and my sisters and we had many adventures here in Kenya and in England. My mum and Kennedy committed to each other and always looked after each other. Before he left on this, his final journey back home,
his last words to my mum were, "I love you, you know that, don't you?" May he rest in peace, and thank you to you all for making this journey and the great efforts made to finally lay Kennedy to rest. God bless you all. Thank you. Sante. Thank you. He had Alison, please. Okay, he had. We are sorry for this. It's above our control. Orami ni mining na natejo. Kero kesi ni yekara ngoliondo Elliot Kennedy. Kera ni ngoliondo yenye na romane tilimwa historia ya baba lenye. Lelimu ngamata na tutumare si ni yenye baba lenye umbaga na metevero. Nere ungotonye, ya tawa itotu mkungotonya, ya ugeti itotu. Kena na delta ujengitua anulisu na ibor. Nengako, ya tuwa na imi nye utu. Nere jinaare wano ulento. Ya sata na nanam, ntito uosa de ngotonye. Kena na bagini nyanaku poli. Kwere tangara kena fasi, ya nchan. Kwere mkijana theology, I think it's here, no problem. Iwa kenta show, tejo hae. Ibu iya kan doa kan CEO iya entah siapa cerita ni, jaga orang orang kan tunggu mana pun, orang orang kan pun. Insan tadi lagi. Sama. Barisan ni orang. Okay, nasoma geology. But the late Kennedy was born in 1997 at Kirino Maral by his parents, the late Kennedy and Susan Bepeyo Lenareo. His siblings are the late Kennedy Festo Reward Lenareo, the late Jane Leaconon, Boten Lenareo, Gilson Lenareo, Goro Lingerdet, Cory Lenareo, Songa Jackie Lenareo. Education. The late Kennedy started his education at Maral DB Primary School in 1981 up to 1990. He led for Nakuru. He worked at Happy Cow at Nakuru Blanket Sitter Center, where he met Kate. In the year 2002-2003, he also worked in London in a supermarket raising a head operation. Then they left to England Eastbourne, where he left until his death after visiting home in Kenya. Charity services. Kennedy helped the community on several projects, education, many children in school, paid school fees among others in the Kipton Samburu County. Family, he got married to his love of his heart, Kathleen Lenareo. Together they were blessed with children named Kunia Lenareo, the London family first wife, Catherine Lenareo, had three daughters, Tracy, Uto, Paola Olivia, and Alison Crouch. Church, the late Kennedy attended Anglican Church, and he was baptized in 1991 in Maralal. Health and demise, the late Kennedy battled kidney complication that worsened on his arrival to Kenya. His health deteriorated on 19 2024. He was rushed to Courthead Hospital. He was taken ICU on 24 April 2024. He succumbed to his illness. We love you, but God love you the most. Rest in peace, ya tangka ini dia asyawale syawale to golole to nyuwa to nyuwa amke nyoka ni lewa ke nyoka lewa ke ata ini syagan na marasiya pe ke ata ya kan na to tunga na boke oke asyawale syawale ngelke jana itayalo na ngelke maita
nakola yin de nyeta ilo na wo de ya eno million do na lo rabun kai na no borun kai na bo so so en kara po ki e kedidi kanyo ta da ndu ba jo kai foto saitoti ni wa kai cho photo of thanks amigen de bota po ya ngite pa shirisha ta kidogo e na wo chi pisha yi na bare to kinya kidirisha ta ye kete sidin ngite dorob ni rewa naga chona antonga na itadorra bage nono ta uyo na jana ginya ma iyo ta jana go lengi kana ta koral masan saitoti umwa si ninye nambo alutwa aguake ene sote lenye gota ayi sort of thanks kore nana tia kala ke straight ne se at ki appreciate talking na banal ki dele ka spoglo ta sakite ni Avila Meshika family back aside. So Alison, we're having a vote of thanks and we appreciate your efforts to making this like a reality. It was a little of a mirage because it was a task that was not being like visible. So we thank you very much. Yeah. And we can thank Law Youth Poki, all right of Viracho, all right of Viracho, all right of Viracho, Pero tengo que lo tiene. Feel appreciated. Y yo, thank you. Thank you very much. Parte la mucha. Ache. Oye, no le da un gran boca de un gafar. Te para yo ni el de gana, ñeñe. Ache, ole, un saitut. Corre, da. Ya da, que te sa dorra. Na isho family. Na isho mongalo sese. Ah, ush, piche. Na ganga se ta. Isho, na isho mo. Ay, no te toca o pente, ne. Nientu, que lo sientai. Tafadhali na mimi ndio mtu mmoja atuchipisha na kanyo Jacob yaurika na RD apiga ke endake na yone aliso tikenga wala yini gijire ndio ile dranga kwa tata ante sio tamta na photographer I want you to be very fast yeah ndio tano yeah 1 2
Tenganisha na ndoto za watu za huyu mzee ambao kumzika, maana tayari walio kumzika hawana mawasiliano na walio hai. Na Mungu, tunakatanisha kila roho ya mauti na hii familia, tunawatangazia maisha maisha marefu, tunawatangazia ulinzi wa Bwana, tunatangaza ya kwamba roho ya vifo haiwezi wafuata. Tunawatenganisha na mauti yote, tunawatenganisha na magonjwa, tunawatenganisha na hila zote. Twasimama katika nafasi yako Mungu wetu, tukiomba uwepo wako uwe katikati ya hii familia katika jina la Yesu. Naomba Baba, hata tunapokuzisha mwili wa mzee huyu Bwana, tunaomba ya kwamba mtakatifu pasiwe na roho itakayowafuata. Tunaomba ya kwamba Mungu wetu, uwepo wako ushuke katika iboma, iboma ibaki na umoja na ushirikiano. Mungu wetu, ee Mungu ishie milele, ujitukuse Mungu wetu. Tunaharibu uovu wote wa giza katika jina la Yesu. Tangaza neema yako Mungu wetu katika familia hii. Asante Bwana mabwana kwa hiyo nafasi, kwa kuwa wewe ni mwema. Tunafunika kwa wigu wa ulinzi na malaika wa Bwana walidai watu wake kwa mabaya iwe juu ya familia hii katika jina la Yesu. Walio wadogo Bwana waishi miaka mingi, walio baba wazee waishi miaka yao yote katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kukata roho ya mauti. Asante Bwana kwa kukata mawasiliano walio kuzika na walio hai katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, chukua usukani sasa mfalme wa bani hadi tunapomsifu mzee wetu katika jina la Yesu. Roho ya Bwana, tunakataa uzuni ambao Jehova yaleta mauti katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumefunika familia na damu ya Yesu. Amen. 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 Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuanzia hapa nauliza wale ambao wanaomba sanduku tuweze kuelekea pale katika shimo, tuweze kushika tu sanduku jeneza kwa pale kwa shimo.
ili kwamba tuweze kumalizia hiyo process. So from there now we want to ask those who are carrying the coffin to do that as we proceed to our Changa.
Okay.
Yesu mwamba wangu katika njaa Yesu mkate wa uzima Yesu kimbilio hajawahi kuniacha Yesu mwamba wangu mahali pa kujificha Yesu kimbilio hajawahi kuniacha Anajua shida zangu Yeye anazitatua Bila Yesu Mimi ni mtu bure Bila Yesu Mimi ni mtu bure Bwana wewe Haningia Kuko roho inezinuka imwabudu Mungu magharibi ya leo.
eske kuko roho yenye naezi ambia Mungu wenjo yote kwangu. Wakati nilikuwa sina kitu ulikuwa yote kwangu. Wakati niko na kitu uko yote kwangu. Wakati tena nitakozo tabakia yote kwangu. Sijaona liye kama wewe mumbaji wa mbingu. Oh,
Nana, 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 Ele é família aí. Tell me.
Watu wanamuke pekeona alamu au mabeste kwa hiyo hili mpeleka tumba na sani ni chumi natamani kutembea nawe niongoze niongoze only recently that I've met Kennedy's son. Yeah. Okay, my name is Trino. I'm his son. Yeah, that's how it is. And I've only like come to learn today how many people Kennedy helped out. So it's quite overwhelming. And I think it's nice for him that he is home and laid to rest. In the whole process of playing Kennedy to rest, the team in the UK, the friends, the MA friends in UK and Europe and the US, they have managed to enable like the process to be easier. So we appreciate you all for the funds that you have assisted that has managed to offset the hospital bills as well as manage the funeral arrangement. It has not been easy, but through all of you, we have been able to feel very much appreciated. We send our dear consolatory condolences to the family. At least, like, have some people shoulders to lean on as they go on, like, with the mourning process as we celebrate the life of Kennedy. Thank you. Come away.
hapa Yesu. Nimekuja nikuinue, nimekuja nikupende, unifahamu na kupenda kama wewe, nakuinua Mungu wangu, nani kama wewe, kama wewe, nakupenda, nakupenda kama wewe, nakupenda, nakuinua Mungu wangu, nani kama wewe, kama wewe, nakupenda, enzi nipa
Kila damu yake Bwana sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikipigwa haki zake, sina hofu mbele yake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hatufai mbele zako ture.
ukijaribu kuyamudu maisha bila yake Bwana, utashindwa. Yafaa tufike mahali ambapo Musa alimlilia Bwana na kutafuta uso wake na kusema, Bwana tafadhali, enda nami, enda nami.